Miaka kadhaa nyuma, aliolewa na msanii wa Bongo Flava aliyefahamika kwa jina la Zedi Anton, baada ya kuonekana katika wimbo wa msanii huyo ulioitwa Binti Kiziwi. Wimbo ambao umempa jina kubwa mwanadada huyo aliyejizolea umaarufu mkubwa katika kipindi hicho. Baadaye hali ikabadilika. Sandra Khan ama Binti Kiziwi akaletea huzuni familia yake, watu wake wa karibu, wadau wa Tanzania kwa ujumla, baada ya kukamatwa na dawa za kulevya na kisha akafungwa huko Hong Kong, kiasi kwamba ilizua sintofahamu nyingi juu ya hatima yake. Kifungo chake kaisha, akarejea nyumbani Tanzania, ambapo kwa mara ya kwanza alikutana tena na aliyewahi kuwa mume wake ambaye ni msanii wa Bongo Flava Zedi Anton, na wakazua tena sintofahamu, huku wengi wa mashabiki wao wakidhani kwamba wawili hao wataoana tena na kuishi kama mke na mume kama ilivyokuwa hapo awali. Maneno mengi yakajitokeza, kila mmoja akidai lake. Ndipo Aprili 23 mwaka huu, Sandra Khan ama Binti Kiziwi ameamua kuvunja ukimya na kutatua sintofahamu hizo kwa kuamua kufunga ndoa na kwenda kuishi kwa mume wake mpya, anadaiwa kuwa na upendo wa kweli kwake tangu alipokuwa akitumikia kifungo chake na hadi alipomaliza kifungo chake. Inasemekana walikutana na Binti Kiziwi baada ya kumaliza kifungo chake, ndipo karibu kaanzia hapo wakafikia hatua ya kufahamishana familia zao, na ndipo Aprili 23 mwaka huu wakaamua kuungana kwa kufunga ndoa hapa nchini. Kutokana na hali ya janga la ugonjwa wa corona, wawili hao wameshindwa kufunga ndoa ya shamra shamra kwa hofu ya hali ya sasa ilivyo, na pia kwa kuwa ni kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wameona ni muda mwafaka kufanya ndoa hiyo bila sherehe yote zaidi ya kufurahi na familia zao mbili. Baada ya ndoa ya Binti Kiziwi, watu wake wa karibu wameonekana wakimtakia kila halaheri katika ndoa hiyo, huku wakimtaka akawe mke mwema kwa huyo mwanamume wake mpya. Pia siku za hivi karibuni, muigizaji na mjasiriamali Rose Ndauka naye ameolewa kwa sheria ya kifamilia na baadhi ya watu wake wachache. Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Miaka kadhaa nyuma, aliolewa na msanii wa Bongo Flava aliyefahamika kwa jina la Zedi Anton. Baada ya kuonekana katika wimbo wa msanii huyo ulioitwa Binti Kiziwi. Wimbo ambao umempa jina kubwa mwanadada huyo aliyejizolea umaarufu mkubwa katika kipindi hicho. Baadaye hali ikabadilika, Sandra Khan ama Binti Kiziwi akaletea huzuni familia yake, watu wake wa karibu, wadau wa Tanzania kwa ujumla, baada ya kukamatwa na dawa za kulevya na kisha akafungwa huko Hong Kong, kiasi kwamba ilizua sintofahamu nyingi juu ya hatima yake. Kifungo chake kaisha, akarejea nyumbani Tanzania, ambapo kwa mara ya kwanza alikutana tena na aliyewahi kuwa mume wake ambaye ni msanii wa Bongo Flava Zedi Anton, na wakazua tena sintofahamu, huku wengi wa mashabiki wao wakidhani kwamba wawili hao wataoana tena na kuishi kama mke na mume kama ilivyokuwa hapo awali. Maneno mengi yakajitokeza, kila mmoja akidai lake. Ndipo Aprili 23 mwaka huu, Sandra Khan ama Binti Kiziwi ameamua kuvunja ukimya na kutatua sintofahamu hizo kwa kuamua kufunga ndoa na kwenda kuishi kwa mume wake mpya. Anadaiwa kuwa na upendo wa kweli kwake tangu alipokuwa akitumikia kifungo chake na hadi alipomaliza kifungo chake. Inasemekana walikutana Binti Kiziwi baada ya kumaliza kifungo chake, ndipo karibu kaanzia hapo, wakafikia hatua ya kufahamishana familia zao, na ndipo Aprili 23 mwaka huu wakaamua kuungana kwa kufunga ndoa hapa nchini. Kutokana na hali ya janga la ugonjwa wa corona, wawili hao wameshindwa kufunga ndoa ya shamra shamra kwa hofu ya hali ya sasa ilivyo, na pia kwa kuwa ni kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wameona ni muda mwafaka kufanya ndoa hiyo bila sherehe yoyote zaidi ya kufurahi na familia zao mbili. Baada ya ndoa ya Binti Kiziwi, watu wake wa karibu wameonekana wakimtakia kila laheri katika ndoa hiyo, huku wakimtaka akawe mke mwema kwa huyo mwanamume wake mpya. Pia siku za hivi karibuni, muigizaji na mjasiriamali Rose Ndauka naye ameolewa kwa sherehe ya kifamilia na baadhi ya watu wake wachache. Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.